Ya mgambo ikilia bila shaka kuna jambo. Ya Varsity Mission ishalia na hivyo kudhihirisha kwamba Varsity Mission mwaka wa 2016 ishaangoa nanga, na hivyo lazima injili ienezwe kwa jamii nzima ya chuo kikuu cha Moi. One of the most awaited events in the history of Moi University. We are celebrating the Varsity Mission, which is happening in the middle of this week, 6th to 13th of this month, that's 2016 Varsity Mission. So as we proceed on this event that is going to take on the whole of this week, we urge all of us to come and join us in preaching the word of God, in proclaiming the word of God to the entire society of Moi University. Because the Varsity Mission of 2016, our main purpose is to bring back people to God. In each and every place that you are going to work, in the various sources that you are going to take place, in preaching the gospel of God to those who need it. Siku ya Jumapili haikuwa siku ya kawaida, kwani ilikuwa siku yenye mbwembwe na shamra shamra za kila aina. Wakati ambapo Varsity Mission ilikuwa inazinduliwa rasmi na mwenyekiti wake Jeffrey Maina, wakiwa wanashirikiana na Professor James Olekiapi ambaye alikuwa mwenyekiti wa pili wa muungano wa Wakristo katika mwaka wa 86. Safari ilianza katika kituo cha wanafunzi, huku nyimbo za furaha na kauli mbiu ya Varsity Mission, yani Varsity Mission All to Jesus, ikitajwa mara kwa vishindo na mbwembwe na mabango yaliyobeba ujumbe sawia yakibebwa na walioshiriki. Wote walishirikishwa, wanafunzi, watoto, wanakijiji, na hususan mwanaume huyu ambaye tangu nijiunge na chuo hiki amekuwa kilewa kupindukia, na hivyo kudhihirisha umuhimu wa kuweza kuwafikia wanafunzi pamoja na jamii nzima inayotuzingira. Yesu ni mweza, Yesu ni mweza, ni mweza, aweza yote. Baadaye kulifanyika ibada ya kufana ambapo alikuwa mwenyekiti wa muungano wa Kristo mwaka wa 86 Professor James Olekiapi. Alizindua Varsity Mission mwaka wa 2016 rasmi na kueleza wanamisheni waeneze ujumbe mzuri kwa njia rahisi na yenye unyenyekevu. Katika kutambulishwa kwake na daktari Askofu Olongojine, Olekiapi aliwafanya wengi kuangua kicheko pale alipotaja kuwa alifunga pingu za maisha akiwangali mwanafunzi. Ukweli ni kwamba Olekiapi kando na kutumika katika kazi ya Mungu alikuwa mwanafunzi mwenye bidii na ujanja, na hiyo ndiyo ilimpelekea kuwa mwanafunzi wa kwanza kuhitimu na heshima ya daraja la kwanza, ambapo baadaye alifululiza hadi chuo kikuu cha Toronto alikosomea uzamifu kabla ya kusomea uzamili, taratibu ambayo huwa ni ya kipekee kwa wanafunzi wa kipekee. Siku ya Jumatatu ilianza kwa wanamisheni kufunzwa kuhusu injilisti wa moja kwa moja, na baadaye wakaenda katika madaharo ya Soweto kwenda kuhubiria wanafunzi katika ibada za mlango kwa mlango. Baadaye walipeana ripoti zao na kukawepo na ibada za masaa ya dhuhuri huko Ngeria, maktabani na kitivo cha maendeleo ya rasilimali za kibinadamu, na pia majengo makuu ya utawala.
Lifuatia mkutano wa injili huko Soweto ambapo licha ya changamoto ya mvua na misheni walivumilia na kueneza ujumbe mzuri kwa ujasiri, ambapo mtumishi Sifuna na Obote walitangaza waziwazi kwa ujasiri kuwa Mungu anaokoa na pia kukomboa. Ilifuatia ibada ya uamsho katika kituo cha mafunzo. Mchungaji Omondi Siwa alifunza kuhusu kifungo cha jehanamu na akawahamasisha wote waliohudhuria waichukie jehanamu kwa shauku na waombe Mungu kuwasaidia kuwa neema na waombe Mungu kuwasaidia na neema ya kuweza kuyashinda majaribu, kwani jehanamu kutakuwepo na kilio na pia kusaga meno. Siku ya jana kulifanyika ibada za kuhubiri kutoka kwa ofisi hadi nyingine. Baadaye kukakuwepo na mkutano wa injili katika uwanja wa pavilion. Na baadaye kukawepo na mkutano wa uamsho ambapo mchungaji Agri Oino alifunza kuhusiana na ni nini kilicho cha dhamana zaidi. Je, ni fedha ama ni dhahabu? Siku ya leo kumekuwepo na kipindi cha kufunzwa kuhusiana na jinsi ya kuwafikia wale kutoka katika dini ya Kiislamu. Na kabla ya kuenda katika ibada za mlango kwa mlango kulifanyika jukwaa pamoja na ndugu wa Kiislamu ambayo ilifanyika Soweto, ambayo ilikuwa ya kufana na pia kupendeza.